Levito, ulisomea chuo gani? Mimi nilisomea Makerere University. Papa Levito, wewe ulipata Kiswahili ngapi? Kiswahili nilipata yote. Mwalimu aliniandikia kuti. Unaweza kunionyesha hii homework? Homework inasema nini? Utaweza? Ninawezana. Kama ujui nawezana, uliza theme 1. Haya, jibu hizi methali zifuatazo. Aibu ya maiti. Ati? Aibu ya maiti. Maiti haiwezi kuwa na aibu. Kichwa cha kuku. Kichwa cha kuku kinahitaji kisu mrefu. Kisu. Kinahitaji kisu. Adui. Adui mchapa akufa. Usipoziba ufa. Wameuliza vipaya hiyo swali. Inafaa uulize, usipozima ufa. Usipozima ufa, utanunua spika. Fuata nyuki. Fuata nyuki zikuchape ufuri. Mwisho. Mpanda ngazi. Mpanda ngazi ni mjinga sana. Angepanda ndege. Kanusha msemo. Wanyonyi amemwaga unga kwa mwangi. Ati nini? Wanyonyi amemwaga unga kwa mwangi. Wanyonyi haezi mwaga unga kwa mwangi. Hata siku ingine wata confuse waseme ati anaeza mwaga kwa mkamao. Hawezi hawezi. No. Mwaga kwa mwangi ni waru. Alafu na mchumwe ni mwaga. Hiyo tu peke yake.